Mtazamaji, hatimaye controller of budget ambaye anajulikana kama Margaret Nyakango ameweza kuachiliwa na cash bill ya shilingi 1500. Unafahamu kwamba alikuwa ameshikwa hapo asubuhi akiuzikiwa mwaka wa 2016, na tumeona viongozi wengi ambao wamezungumza na kusema kwamba Margaret anazumbuliwa kwa sababu aliexpose serikali ya William Samoei Ruto pale Bomas of Kenya wakati wa bipartisan, na hakiwemo Martha Karua ni mmoja kati ya viongozi ambao wamejitokeza na kusema kwamba serikali imeanza kumsumbua Margaret kwa sababu ya mambo ambayo aliexpose pale Bomas, akisema kwamba kuna watu ambao wanalipwa zaidi, lakini pia kuna watu, kuna pesa ya Wakenya ambayo inatumika vibaya katika serikali yake William Samoei Ruto. Mwingine ambaye amemlaumu ama amelalamika ni Helen Bujoroge, ambaye yeye amesema kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto itahakikisha kwamba imemtoa Margaret kwa mamlaka na kumweka mtu mwingine, kwa sababu yeye anaonekana kwamba hataendelea kuexpose serikali ya William Samoei Ruto. Hivi ndivyo Paul Njoroge aliandika kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Anasema hivi: she must be removed from this docket by all means so that they can install their guy who would be exposing their monkey business.